Sisi leo nakuja hapa. Kwa nini nimekuja kwa mama yangu? Sisi leo nakuja hapa. Nakuja kutangaza. Siku. Siku gani hiyo? Ya, Imam Ali siku ya Ghadir. Siku kubwa sana. Siku kubwa hiyo. Mtume litangaza siku ya Dari. Nasema. Nashika mkono yake hivi. Nasema hivi. Man kuntu maula. Fahadha Ali maula. Yaani kwamba mimi ambaye kiongozi yake Ali ni kiongozi yake. Ndio nakuja kwa. Na leo sisi nakuja nafurahika na jamii ya Morani yote hapa. Nakuja leo nasema Ali. Na sisi naimba Ali maula. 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 Ali maula.